Magavana katika kaunti mbalimbali humu nchini pia waliadhimisha siku hiyo ya Mashujaa, wengi wao pia wakiongoza sherehe hizo kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa mwezi Agosti mwaka huu. Tuanze katika kaunti ya Kiambu ambapo hotuba za sherehe za Mashujaa zilitawaliwa na visa vya mauaji ambavyo vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kamishna wa kaunti hiyo Joshua Nkatha akisema watu 17 wameuawa kutokana na mizozo ya kifamilia katika muda wa miezi miwili iliyopita. Vita ama kiku mauaji haisuluhishi chochote. Vita inaleta uchungu ambao utaisha. Kama kuna shinda, enda mahali unaweza saidiwa kutatua shinda zile uko nazo. Hali sio tofauti katika kaunti ya Makueni ambapo kamishna wa kaunti hiyo Beverly Opora alieleza kwamba watoto 122 wamenajisiwa kati ya mwezi Januari na Oktoba mwaka huu. Baa la njaa linaloshuhudiwa katika kaunti 23 nchini liliangaziwa katika kaunti ya Samburu wakati wa sherehe za Mashujaa. Viongozi kutoka kaunti hiyo wakiitaka serikali kuu kutoa msaada zaidi kwa watu ambao wameathirika na kiangazi. Katika kaunti ya Kwale, Gavana Fatuma Achani ameagiza kamati inayoshughulikia hali ya kiangazi katika eneo hilo kuhakikisha chakula chote cha msaada kimewafikia waathiriwa. Siku moja tu baada ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza kutofautiana na wakilishi wadi katika kaunti hiyo, gavana huyo aliongoza sherehe za Mashujaa katika kaunti hiyo ambapo mwakilishi wadi mmoja tu alihudhuria. Watu walimwaga damu, wakapigwa marisasi, wakafungwa, ndio leo tuna Mashujaa Day na tunasherekea Mashujaa. Hata hapa kaunti ya Meru lazima watu waajibike kama tutakomboa Meru. Lazima tuweke shoka mzoba za Japan ili tuweze kukomboa Meru. Band music trainer ni Inspector Arnold Lusumbu. Katika kaunti ya Nakuru, naibu gavana David Koneza aliongoza sherehe hizo katika uwanja wa railways na kutoa wito kwa wakaazi na viongozi katika kaunti hiyo kushirikiana ili waweze kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni. This week we lost one of the best boxers to have come out of Nakuru. Mr. Philip Waruinge is the only African to have won the Val Bagad Trophy. Na katika kaunti ya Mombasa, swala la usalama lilisheheni katika sherehe za kuadhimisha Mashujaa, huku maafisa wa usalama wakitakiwa kushika doria ili kuzima visa vya utovu wa nidhamu. Kwa Ijumaa, we facilitate a sitting with all leadership tuweze kupanga mikakati ya usalama wa kaunti ya Mombasa, tusikie na kutoka kwao yale matatizo yaliyoko mashinani, kuanzia ma MCA wetu, wabunge wetu, na tuweze kusikia pia kutoka kwa upande wa serikali kuu na serikali ya kaunti itaweza kuweka mikakati gani tuweze kusonga mbele pamoja. Sini sawa namna hiyo? Sherehe za Mashujaa ziliadhimishwa katika kaunti zote 47 nchini. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.